Mambo vipi mami? Nzuri sana. Fiti? Niko poa. Hii mtaa yenu inaitwaje? Hapa panaitwa Maweni Kibwezi. Kibwezi. Ah, nice. Na wewe mwenyewe unaitwaje? Mimi naitwa Doris Chebet. Leo hapo unauza maviti, nimeingia huko ndani nikaona kuna ma dining, kuna wardrobes, kuna coffee tables. Yeah, just everything you need for your house. Yeah. Hii biashara yako ulianza lini? Hii biashara nitakwambia it has been there for the last 1 year. Nika research, nikahakikisha kwanza najua soko yangu kila kitu. Then in January I kick start. Nimekuwa into so many businesses before now. And there are still others running, but this one is the business nimefikiria sana. Nikaona there's a gap within my market. There's that feeling that I need to satisfy the market that I have within Kibwezi. In the process, nimeona quality is what people want, and I've really narrowed down to the quality that people of Kibwezi want. Okay. Una manageaje job ukiwa hapa ama unakuaga na job nyingine unadu ama? With this business, I am in a formal job. So I happen to run this business mostly online for some who are tunakutana to WhatsApp, and then I come physically, tunakutana, tunachapa deal. Suwe, unakuja tu jioni, unafanya mahesabu. Kituka hicho. Lakini sometimes, kama holidays, mshinda hapa. Weekend zote mshinda hapa. This is like my full-time job over the weekend. As an Equity member, I started with Equity when I was in first year. As a student, nikawa niko na Equity account. Huko ndiko nilikuwa napata pesa zangu kila wakati. When I opened my first business, nikafungua another Equity account for the business, hiyo ya kwanza. Na bado imekuwa ikirun. But when I opened this business, pia nikafungua another account for the business, hii tu, bado under Equity. Because mimi Equity mali wamenitoa. Over the time I've been in business, wamenisort sana. Kama wanapata loans. Kama sahi nime set up the workshop. Workshop ya hii biz aina 2 weeks. Cuts of Equity unapata kama hizo machines zote nimenunua tu wakiwa wanansupport. Equity tumekanyaga step by step. Hata marketing, ni wao unisaidia kumarket. So they've really helped. I've done my website with them. So it's like these are the people who have really held my hands in my growth. Unajua kama kuna kitu ambacho nilikuja kusoma katika hiyo training, nilisoma kwamba kama hujui ku keep books, you are done. Because you're not able to tell what you have sold, how much you've reinvested, and how much you've spent, maybe in the expansion or anything. So nililearn ku keep books ni muhimu sana. It's less than 2 months. So in less than 2 months, I've been able to know how much I have invested by the end of the month, how much I have sold, how much do I retain in the business, how much goes back to buying the machines. Kufanya hesabu nimekuwa muhimu sana. Ni kitu ambacho imenijenga. Niko na Equity app na niko na pay bill 3 za Equity in the different businesses. Alafu niko bado na Equity lines, niko na for the different accounts. Kila account iko na Equity line yake, of course ATM kama kawaida. Advantages gani zinakama kutumia like paybill kwa biashara yako? Like unajua unaweza kuja hapa na cash nikupatie. Unajua transaction ni easy. I transact through Equity to Equity, so every day is an Equity day for me. Unajua hata ukijipata kwa fix unafanya kitu inaitwa overdraft, unalipa mafundi. Kesho client akilipa, una sort out. So, stress free. Hakuna story ya kwenda kwa nibawa, unambia nibawa, niaje, 2000 kidogo mafundi wamelemewa. Macheza tu na vitabu sana. Macheza tu na account yako wewe mwenyewe, na account yako mkononi, unajua. Hata tu uongee na msee labda kwa hapo nje unataka kuanza biz, advice gani unaweza mpatia? Kama unataka kuanza biashara, hakuna ku give up. Unapatana na challenges kama mimi huwa saa zingine unaajiri mtu anakupiga nje, unang'ang'ana tu kwa sababu hakuna biz rahisi na inataka kujitolea. Sometimes huwa tunangoja mzigo mpaka saa 6 unajua usiku, yeah. Haijaingia bado na utangoja na kesho bado uamke job. Hakuna kazi rahisi na kila mtu anafaa tukujikaza. 5 years from now nataka kujiona wapi na hii biashara yako? I would like to have a series of branches by the next 10 years. Even 2 years from now,
I should be having another branch. I don't seek to Kombali. From the way I'm looking at things, I might be having another branch within the town within next year and probably out of town within the next 2 to 3 years. Hii biashara yako unajua, naweza sema it's male dominated. Wanaume sana ndio wanaanza kuona hizi ma workshop na nini. Hebu ongea na ma ladies huko nje wenye wana feel labda hawezi ingia kwa biashara kama. Unajua kama mafundi wetu wote ni wa kiume, but hakuna kitu ambacho ni cha kiume. Hata kama mafundi ni wa kiume, management is management. It has no male or female. It's all about what can you do and what is your vision for your business. I think for ladies, there's no job that is male dominated or that is masculine. You be masculine if that is what it needs for you to do your business. Yeah. Kuna wakati mimi ubeba hizi vitu fundi anakuuliza, "Ai, si wanashika huko au unashika huko?" Alafu kwa zile za, "Ai, madam, si utaumia?" Naambia, "Ai bana, mimi niko wajua kali na lazima niko wajua ka?" Twende kazi. Asante sana mami. Tumefurahia kuja hapa. All the best. Tutarudi tena kuna nataka next time kuja nipate sasa. Vitu zimejamba kwa barabara sio. Kabisa, Biz Ghetto. Umesikia jo, ladies pia nyinyi jo, challenge kwenyu. Ingia kwa biashara, piga mboka, tafuta wasi wa equity ya kupeleka na rada. Chukua pesa, fundishwa jinsi ya kutumia pesa. Alafu pia labda next time tutakuja success story ya mtaa kwenyu. Au sio, Biz Ghetto, nini sahi. Ngumi ngwezi, najua kupiga ngwezi. Adios.